Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Karibuni tena katika kipindi chetu. Tuko chumba cha siri. Amina. Channel yetu ni YouTube. Tuna mambo mazuri. Amen. Usipange kukosa. Sikosi na wani kwa ndani ya mtazamaji, yani tembea pamoja na sisi. Amen. Chumba cha siri kuna vitu vingi Irene, vingi. Vizuri alafu. Vizuri. Kama hujajifunza kitu hapa basi wewe una agenda yako. Kungoi na mkini kuna madhabahu hapo yamemshikilia. Una agenda yako. Lazima kuelewa. Uondoke na kitu. Lazima uondoke na kitu. Na ukifanyia kazi unavuka, unatoka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka juu. Kabisa. Karibu mtumishi, tufungulie kwa maombi. Amen. Tuombe kidogo, tumkaribishe Roho Mtakatifu maana ndiye mwalimu wetu. Na wewe mtazamaji unaruhusiwa kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo ambaye Mungu umetupa kibali sisi watoto wako tena kuwepo ndani ya chumba cha siri. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye Mungu umempa kibali pia Yesu kututazama na kusikia kile ambacho Mungu wa rehema anataka kusema nao kupitia sisi. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu katikati ya maisha yetu Bwana. Tuko tayari kusikia kile ambacho Mungu anaenda kuzungumza na sisi. Tufungue macho ya rohoni tuone, tufungue masikio tusikie. Lakini Mungu tupe ufahamu tuweze kuelewa. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tulio hai tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Barikiwe. Amina, karibu sana. Amen. Barikiwe mno Irene. Somo letu lina kichwa kinasema kuwa mwanafunzi wa Yesu. Agizo kubwa aliloliacha Yesu. Ndiyo. Alisema enendeni ulimwenguni kote. Enendeni wapi? Ulimwenguni kote. Nikawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Amen. Nafikiri mwanafunzi kwa mwalimu kuna kitu unakielewa. Kabisa. Tufanye walimu wa duniani na wanafunzi wa duniani. Tutolee mfano. Sasa je, ni vipi unapokuwa mwanafunzi wa Yesu? Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu ni vitu viwili tofauti na katika hali ya na walimu wa duniani. Walimu wa duniani. Lakini ili uweze kumfundisha huyu pia na yeye au mwanafunzi wa Yesu utatafuta pia, yani kuna vitu vile utatembea navyo cha rohoni na cha mwilini. Kwa sababu rohoni kimejaa lakini pasipo ukitoa pia yani huyu hawezi kusikia. Ili uweze aweze kukusikia na akawa tayari kuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima umkaribie. Amina. Ni lazima useme naye. Ni lazima mpange muda. Ni lazima pia naweza si mmoja, naweza kapia makutano yani. Kwa hiyo kila mmoja na uelewa wake. Kwa hiyo ndako jipange wewe ambaye tayari umekuwa mwanafunzi wa Yesu kuvuna hawa pia wewe wanafunzi wa Yesu. Unatakiwa jipange, Roho Mtakatifu kusaidia na kupe mbinu wa kufanya. Yaani jinsi gani wa kuwashika hawa watu useme nao. Na ni jambo ambalo naliona linafanyika. Kuna watu wanabidii sana kuvuna nafsi zimuelekee Kristo. Naliona na hili nafikiri tuendelee kuliombea ili watu wasikatishwe tamaa na wasivutwe nyuma. Juzi alikuja binti yangu mmoja kutusalimia, anaitwa Esther. Aliniambia kitu kimoja kikubwa sana mpaka nilimshangaa. Anasema nilienda kwa mchungaji wako. Mchungaji wangu ana saluti kwake, anamheshimu na kumpenda. Kwa sababu kuna mambo amefanya kwake mpaka kabaki anashangaa. Wachungaji zaidi ya 6 walishindwa kufanya jambo lake, lakini mchungaji wangu kwa kumfungua au kwa kumfungua na kufanya, yani kulikuwa na mambo mengi, story ni ndefu. Yani alikuwa na jambo ambalo zito la kiroho zaidi, na si zito kivile, ni basi tu, lakini kulikuwa na agenda ambazo zilikuwa nzuri. Lakini yule baba alifanya kitu ambacho yeye mwenyewe akiongea unaiona nidhamu, heshima, shukurani ya kutoka ndani kwamba yule ameanza kumjenga kwanza. Atakuwa kuwa na kitu kizuri, shida yoyote unaona. Kwa hiyo akaambia baba, nakuletea mtu kijana wa Kiislamu. Akasema nataka kwenda kanisani. Amina. Kufika mchungaji alikuwa hata na longolongo. Akasema nabatiza, hayo mambo mengine atafuata. Kwa hiyo anavuna nafsi na huko anakokaa. Kwa hiyo hapo sasa unaniambia ukiwa wewe ndo mwanafunzi wa Yesu kutaka kuvuna na wengine wao wanafunzi wa Yesu, atakuwa uonyesha wanafunzi wako kweli. Nipe tano. Hapo wanaona wewe I see. Kwa sababu sasa kama wewe ndani yako kweli wanafunzi haupo, si rahisi. Hata kama uigege namna gani, yani bado. Kwa sababu ndani yako kuna kitu ambacho huwa ukimweleza, yani unajua kabla hujamueleza Irene. Kabla
Hujamweleza. Yaani akikutazama hivi akiona yani kuna kitu anakipata ndani yake. Kwa hiyo anatamani unaenda wapi saa hizi? Mimi naenda kanisani. Anatamani naye. Hivyo pale jikuta yule kijana na anamwambia dada twende wote. Wakaenda wote. Amebatizwa. Safi kabisa. Tena mwezi wa Ramadhani amebatizwa. Huyo sasa yeye ni mwanafunzi. Naye ameshakuwa mwanafunzi wa Yesu sasa. Yaani kuna kitu atajifunza atasema na mimi nataka niwe kama huyu mchungaji na mimi niwe kama yeye. Kuna hapo tafuta ile bidii unakuta yani tena zaidi yule, kwa sababu ndani kila mtu amepewa karama tofauti. Kwa hiyo ina maana kwamba yani huyu anaweza kaya karama yake ya upendo tu, yani kupenda tu, kupambana na mazingira nimepona. Sio mchezo kabisa. Bwana asifiwe Irene. Amina. Andiko letu la ufunguzi linatoka kitabu cha Yakobo. Hapo naona kupendaga yani usahau. Yani Roho Mtakatifu anakupigia gengele na sikitaka kusahau kengele inapiga kichwani. Nguvu. Inagonga huku inagonga kila siku. Bora useme hilo neno. Yakobo. Barikiwa sana. Yakobo 1 mstari wa 22 mpaka 24 inazungumza iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Kabisa. Irene, tumelisikia sana neno la Mungu, neema ya kulitenda. Lakini umeliimba sana mtazamaji, kuna mali amejifunza kule kwenye somo. Yes, najua. Neno la Mungu halijawahi kuondoka bure. Hiyo ujue. Ila wengi pia kuna kitu wamekipata, wamefunguliwa kupitia chumba cha siri. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya shuhuda mbalimbali ambazo tunazipokea. Naamini bado ataendelea kufunguliwa zaidi. Amen. Kwa hiyo nakushauri mtazamaji asisheni katika kusikiliza neno mpaka mwisho, kusikia maombi. Bwana atakubariki. Ya sisi tutakuombea hata MB upate, si ndio Kabisa. Bwana atakubariki, yani atakupa tu namna ambavyo ufike mwisho. Fika mwisho. Yani kuna kitu ukisikiliza hubaki pale. Yani kuna mahali unavuka. Yani unakuwa. Unajua hatutakuwa wachanga kabisa. Lazima tutoke kwenye uchanga, tukue mwisho alishatukataza akasema usiseme wewe ni mtoto. Kwa hiyo sisi yani tufanyaje? Tusijiundergrade, Mwingereza anasema tusijishushe tukaonekana kila wakati sisi ni wadogo. Mimi siwezi, no, hiyo spirit hapana, tuikatae Irene. Tuikatae kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Nilikwambia kuna makundi 5 yako makanisani. Kanisa lolote lile, haya makundi yao. Sasa ni wewe usikilize, ujue niko kundi gani na natakiwa nitoke niende kundi gani. Mwenzangu, mbona hapo unaanza kunishtua hapo? Siamini niko kwenye kundi baya. Hebu tuambie makundi ya. Kundi namba 1 ili ni juzi tulilipitia, linaitwa makutano. Ulikutana ni makutano wale wote hapa, hamna anayebaki hapa na mimi nimo. Ndio kundi, yani watu wote wanaotaka kumfuata Yesu lazima wapite kwenye ile kundi kama watu makutano. Ulinisomea maandiko toka Yohana 6:2. Hebu tuirudie tu kidogo kwa faida ya mtazamaji mpya mgeni. Amen. Ambaye ndo kwanza anafungua. Na ni somo letu la pili ile siku ya leo. Ni kipindi cha pili au ni kipindi cha pili? Yohana 6:2. Yohana 6:2. Neno Mungu linasema na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliona ishara alizowafanyia wagonjwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Unawaona hao makutano wanamfuata Yesu kwa sababu kuna vitu waliona. Waliona muujiza. Wanamfuata Yesu kwa sababu kuna mikate aligawa. Wanamfuata Yesu kwa sababu yani kuna vitu waliona, unaona. Kwa hiyo hao makutano ndo wamejaza kanisa kabisa. Wako wengi. Hatumfuati Yesu mwenyewe. Tunafuata zile mikate, samaki. Ndio maana kienda kwenye makanisa mengi leo tunaomba tu Mungu tunataka kupona. Ndio maana kuna makanisa tumebebwa hadi akili kwa sababu tunahitaji vitu. Hatumhitaji Yesu. Unafundishwa hata kuendesha gari. Anza kufanya mazoezi ya kuendesha gari. Unaenda mbali. Yapo hayo. Unataka gari. Unataka si nini? Unataka nyumba. Wewe hapo hujamtaka Yesu bado. Hilo unataka akupe. Sasa ukianza kuambiwa haya, anza kufanya mazoezi ya kuendesha gari, Mungu amesema atushushia gari hapa, unaanza bwana. Tusifikie hapo. Tusifikie hapo kabisa. Pesa inatafutwa. Pesa haiwezi kushuka hata kama uombe mwezi mzima chumbani umekaa umejifungia. Ikashuka ikakujia hapo. Haiwezi kushuka ikaangukia pale. Hela inakuja kupitia mandazi yako unayopika.
kupitia biashara yako, kupitia kazi, kupitia kushare ideas na watu. Yani lazima hela ije, lazima tumie nguvu ya kimwili, lazima utumie ili upate hela. Ila huwezi kukaa hivi kama mimi nilivyokaa peti hela ije. Njoni huku kuna gari, njoni huku kuna miujiza, njoni huku kuna nini, njoni huku jamani Irene kweli kabisa. Yani Mungu atusaidie hilo eneo. Watu wa Mungu, kumfuata Yesu kwa sababu una dhambi akuokoe. Na Yesu ukimfuata una mambo ambayo hayajakaa sawa ili ayaweke sawa. Irene, yani wewe unaweza kaenda na moja lakini Yesu akapiga zote. Kabisa. Ukajikuta umetoboa mazima. Bwana asifiwe. Amen. Leo tunaingia kundi namba 2. Kundi namba 2 wanaitwa waaminio. Hawa watu wanaitwa waaminio au believers kwa maneno ya wenzetu. Hawa watu ni wengi kanisani. Wanamfuata Yesu. Ndio. Hawako active. Yani wapo tu. Irene, hao watu hawaamini. Wapo tu. Yani yeye Jumapili ya leo utamwona Jumapili ija ana ratiba ya Jumatano, ana ratiba ya siku gani, ana ratiba ya kipindi katikati, yani hawa waaminio nao mtihani mwingine. Umenishangaza na umetafakari, nimefika mbali sana. Wanampenda Yesu, Yesu ameniokoa. Ameshia. Anampenda Yesu, Yesu amemwokoa, ameshia. Akui, yani yuko vile vile. Asomi neno. Atasikiza ambaye mzee wa kanisa anasoma siku hiyo ndio imetoka. Hawapigi hatua Irene hao watu. Waaminio, believers hawapigi hatua. Hawaendelei zaidi ya hapo. Jina lingine wanaitwa Wakristo wa kawaida. Sasa ukiitwa Mkristo wa kawaida hapo vipi? Sio kitu kizuri. Lazima Mkristo. Unaitwa Mkristo ambao hujui chochote yani. Sana barabarani wewe uko tu Jumapili umesali umerudi nyumbani maisha yameendelea. Jumapili umesali umerudi nyumbani maisha yameendelea. Alafu mbaya zaidi kama hivi sasa tuko kwenye majili kuja kwenye Jumatano kusali baada ya majivu. Hawa ni Jumapili kwa Jumapili. Siku ya Jumatano nakutana na Mkristo mwenzio. Mbona huko kujiandaa kanisani? Kuna nini? Irene umeanza kuna ibada. Yaani unakuwa kama vile sasa yani haupo kabisa. Aibu. Turudi. Amina. Turudi kabisa. Kundi namba 1 ulilisikia. Hawa watu wakoje? Leo umesikia kundi namba 2. Mtazamaji, kundi namba 1 ulisikia. Kundi namba 2 nalo hilo. Yani wewe uendelee kujitafuta, utajijua uko wapi. Na utoke hapo ulipo, uende pale ambapo panatakiwa kuwepo. Bwana asifiwe. Kundi namba 1 usiwepo usikubali mtazamaji kama alifai kabisa. Ile kundi namba 2 hapana kabisa. Bwana Irene nisomee kwa kawaida, hamna cha Mkristo wa kawaida hapa, nitakuomba nisomee Yohana 12:42. Yohana 12:42. Uwasikia hawa believers. Neno Mungu nasema walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Ishi hapo. Umeelewa? Kwa kweli wengi believers lakini kwa wengi unakuwa tuko kanisa lakini wale Mkristo wachache sana. Lakini kuna yule jana anasema kimkiri Kristo anasikia nini? Mwacha. Bwana asifiwe. Irene mwacha. Hebu nisomee Yohana 2:23. Na ukorofi wako. Jamani, kwa chumba cha siri kuna vitu vingi vikubwa ambavyo pia havionekani katika chumba cha siri. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa nawaza nikasema hivi haya mambo mengine yangeonekana hivi ikatokea tu. Kwa kweli. Yohana 2:23. 2:23. Neno la Mungu linasema. Jamani, 23 mali imepotea. Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Inyosheni njia. Yohana 2:23. Hii ni Yohana 1. Mbele. Yohana 2:23 na anasema hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka watu wengi
waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Upo hapo believers yao unawaona Sasa wewe nirudi huku kundi namba 1 ni makutano kundi namba 2 ni waaminio bado unaendelea kujitafuta utaenda utajijua uko wapi. Kundi namba 3 wanafunzi wa awali wanaitwa wanafunzi wa awali. Upo wanafunzi wa chekechea sasa kidalili kinaonyesha kuwa hawa wanamfuata Yesu. Kuna kidalili yani unakiona yani kama vile mvua inaweza kutaka kunyesha kuna wingu dalili za mvua hizo zinaonyesha. Hawa ni wanafunzi wa awali, sio wengi, ni wachache kabisa, na hawa wanataka kumjua Yesu vizuri, wajifunze kwake. Sio wengi hili lakini angalia kanisani tulivyoja, hawa ni wachache sana. Mpaka nje tunakaa viti vina mahema yanawekwa mpaka nje angalia ni believers, ni makutano. Lakini ukitafuta wanafunzi wa Yesu kweli katika watu 300 unaweza kupata hata 50 tu. 50? Ni watu wapi 50? Hairi. Ngoja. Nimeenda mbali. Sio wengi. Hawa wanafunzi wa awali ni wachache kabisa. Mimi 50 iondoe. Hebu shusha tena. Unaweza kupata wangapi? 20 hivi labda. 10. Kwa 5 sasa. Kwa 5 unaweza kukubalia. Ambao sasa wamekaa kweli, wameenda kwa ajili ya Yesu kumtafuta Yesu, wana kiu ndani yao. 5 unaweza kukubalia. Lakini 50? Hakuna 50. Haidi, Mungu atusaidie. Yesu atusaidie tufinyange tukao wanafunzi wa Yesu kweli kabisa. Irene, kama uko kundi namba 1 utoke uingie namba 2, pia uende namba 3. Tumekuwa na watu wachanga mno makanisani wasiokuwa. Irene, wa Kristo hatukui. Tumekuwa wachanga kila leo. Mwambie kemea pepo hapo. Hawezi. Uhitaji kutumia mawe wala nguvu wala nini, jina la Yesu. Ila mtu huyo ana sauti, ukimkuta mtaani anaongea ila sauti ya kuomba hapo hana. Pepo toka kwa jina la hawezi. Unaelewa? Kwanza anakuta anasema kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe hamwamini, amemtamkia mdomoni. Ndio maana leo kama kwa jina la Yesu pepo linakucheka. Yani linakucheka tu kwa sababu anajua unachokisema wala umaanishi. Yani huna hiyo Yesu ndani yako. Hayupo. Kama yeye mwenyewe alivyosema, watu wao unitaja midomoni mwao lakini mioyoni mwao simo. Alisema mwenyewe Yesu. Anatujua. Mama hapa lakini huku hamna kitu. Anatujua Yesu. Haya maandiko ya mimi nimekwambia maisha yetu yako hapa. Yesu anatujua vizuri kabisa. Na tusaidie yani kwenye kutujua. Tufanye nini ili watu au sisi watu tuwe wanafunzi wa Yesu wa kweli. Yaani ukiitwa mwanafunzi wa Yesu kutafuta na wale wao wanafunzi wa Yesu, yani umebeba, yani wewe ndani yako umejaa neno, ndani yako imejaa nguvu ya Mungu, ndani yako yani unajua hata yani ukishtukizwa tu muda wote maombi yani unayo, yani unaanza. Sio unaanza kuyatafuta. Sasa kuna mwingine akitaka kwanza kuomba kwanza waze yamepotea maneno kwanza kuyatafuta, ujue saa hiyo yuko peke yake. Yani hakuna Roho Mtakatifu hapo. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio maana ni mwalimu wetu, ndio maana ni kiongozi. Ukisema Baba katika jina la Yesu, yani unasikia ndani yako maneno yanajia, unasikia yani yanakuja yenyewe. Unasikia anakuambia ombea hili. Yani unavyoomba, mbona umeacha hiki? Mbona umeacha hiki? Unaona kabisa tayari umegusa maeneo. Mungu ametumia kinywa chako, lakini leo watu hawako tayari kumruhusu Mungu atumie kinywa. Wanataka wajitumie wao. Ndio maana ukiangalia hata kwenye mtandao sasa hivi Yesu ameacha kuabudiwa, wanaabudiwa wanadamu. Yes. Na ni mtu anatengeneza jina lake anavolijua ndio hilo linaabudiwa. Ni hatari kubwa. Hata Wakristo tena hata kwenye mitandao makanisani tu. Mimi niliona scenario moja, kuna mchungaji alihamishwa. Watu kuna watu waliomfuata. Sasa tunaondoka hapa tunamfuata. Nilijiuliza kuko sawa? Irene, mchungaji kahamishwa, mnamfuata. Anakwenda. Anamwamini mchungaji sasa, hamwamini tena Yesu. Tafadhali umejibu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ina maana kwamba leo na kesho huyu ni mwanadamu. Mungu asema mimi namchukua. Utaenda naye kaburi. Ina maana kanisani haiji tena. Umetulia sasa. Atakufa naye? Na atakufa naye wapi? Hebu mwangie. Yaani atamlilia, hebu mwambie dumbukia wewe pale tu kuweke hata nusu.
Yaani wewe agaragara na uchungu, awambia ndio sawa, una uchungu. Nenda naye. Uko tayari kweli kama wewe hata nusu miguu. Si yeye kuona ujue mimi hapa. Mimi naona siku hiyo nikawa kweli mtu ana uchungu kweli, na kweli anamaanisha dumbukia. Ni Yesu tu aliyetufia. Nenda naye. Ni Yesu tu. Tusidanganye. Mimi mtu hawezi kuniambia chochote. Yani Yesu ni maisha yangu. Yesu ni maisha yangu. Aliyenifia msalabani. Aidha tumekuwa na Wakristo wasiokuwa. Hawakui. Mwaka unapita Mkristo uko vile vile. No maongezeko no. Na katika maisha ya kiroho lazima tuongezeke, Irene, lazima tukue. Kama ambavyo tunaambiwa imani inakuwa. Sasa ikiwa vile lini utajua kwamba hii imani sasa imekuwa? Kwa lazima Wakristo tukue. Leo anaweza akapita paka. Mkristo akapiga simu kwa mchungaji. Hajajua ni paka ni jirani amekuja na njaa tu au ni paka katika ulimwengu roho haiko. Yaani wewe hujajua chochote. Kukemea tu kasema haya paka kwa mamlaka. Kama ni tena usikemee, useme kama wewe ni paka utabaki kuwa paka, lakini kama sio paka. Yaani unamwambia kama sio paka kinachofuata utakumbana nacho. Cha moto. Uone. Jitokeze wewe. Uone. Anatoka kwenye mumbo la paka. Anakuwa mtu sasa. Au hapa una moyo wa Kristo ndani yako? Kama hujakimbia kabajia nyumba. Unakimbia na mwachia nyumba. Mimi naomba sana kwa Mungu atusaidie Wakristo tukue. Yaani kwa kweli tusibaki na uchanga. Tuondoke kwenye ili kundi namba 3, wanafunzi wa awali. Hebu tuanze kutengeneza kukua. Tuwe tayari. Tuanze kutengeneza kukua. Ni hatari kwa Wakristo kutokuwa. Ni hatari Ailini. Yaani watumishi wa Mungu Bwana awaguse kwa namna ya ajabu. Wakristo nitumia lugha gani hapo mtumishi? Yaani watu wa Mungu tukue kabisa. Tukue Irene, tusipokuwa tutabaki. Hebu nikupe mfano. Anaweza kumaanisha kukua kimwili, kiroho. Nikupe mfano wa kidunia. Irene, umezaa mtoto. Huyo mtoto mimi naamini ndani ya miezi 3 kama mtoto wa kike anaanza kutengwa. Lakini umezaa mtoto wa Irene, hata ukimtenga atengeki. Hata ukimfanyia mnaenda mpaka mwaka, ukimwambia kumtenga wewe mwanaume haelewi chochote. Kumkalisha chini. Irene, hebu niambie una mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtoto uko naye hivi. Ndo yani hii picha ninayokupa au mfano unaokupa ndo sawasawa na Mkristo asiyekuwa. Umepata mtoto, mtoto akai yuko hivi kila wakati unabebelea. Hebu niambie Irene, hebu niambie kuchoka kwake. Kazi yake si mchezo. Sio mchezo. Sasa ndo sawasawa na Wakristo wasiokuwa. Kabisa. Wakristo kama hatukui atupigi hatua, mjue hata wachungaji tunawaumiza. Hata watumishi wa Mungu walio kila leo yuko tu hapo tunawaumiza. Kila leo uko hapo. Unajua mzazi unatamani umwekee mito mtoto akae ufanye, ndo na watumishi wanavyofanya. Hivi semina ngapi zinakuja makanisani? Nyingi mno sana. Tunapiga hatua? Tupige hatua. Sasa kwanza kwenye semina watu hatawaji. Haya. Ila nenda sehemu nyingine unakuta wamejaa. Ufikiria kwa mfano kwenye viwanja vya mpira, yani ingekuwa kwenye neno la Mungu watu ndo wanakimbilia namna hiyo. Yaani ingekuwa neno la Mungu linahubiriwa ndo watu wanakimbilia namna hiyo. Oya Irene wewe. Watu wangepona, taifa lingepona. Lakini watu wameweka vitu vyao kwenye mioyo yao. Nilikwambia sijui ilikuwa lini, kasema vitu vya kimungu watu hawajavipa nafasi. Yaani vitu vya Mungu tumeviweka kule, lakini vya kidunia ndo tumevibeba. Yaani 100%. Na sasa vya kidunia faida yake ni ndogo kwa sababu ni vya muda tu. Unaweza kaenda kama hivyo sasa umetegemea labda wewe ndo timu yako fulani unategemea wafunga, alafu ukatoka umeumizwa moyo. Unalia, unaweza kuzimia. Viatu vya kidunia tu. Alafu sasa hiyo mtu anayekimbilia anaanza kulia, muulize uliwaombea? Bwana asifiwe. Uliwaombea? Weka basi hata imani yako kidogo. Mungu leo hata leo naingia kwenye maombi kwa ajili ya timu yangu hii, Mungu wasaidie na hatoa na hii sadaka shukrani na kushukuru, naamini kabisa watafunga, watafanya vizuri. Sasa hawaombei, hafanyi chochote, lakini bado analia, anaendelea kuwalaumu. Hebu hadi mimi nikuulize swali. Sio nikuulize. Niulize. Mimi kuna siku mimi ni mshabiki wa Yanga. Hongera yako. Mimi sana. Una timu? Sina timu kabisa. Okay. Sasa eti kuna siku Yanga na Simba walikuwa wanacheza. Nikasikia sauti inaniambia iombee Yanga. Hivi ilikuwa sauti ya Mungu?
Nikuulize wewe mshabiki. Mimi nikuulize wewe. Kwa sababu wewe mshabiki. Na wewe na mimi nikuulize wewe. Wale ni watoto wetu na ni wanadamu na ukiangalia wanapita katika nyakati ngumu. Lazima wasafiri, lazima wafanye mazoezi, lazima ingie uwanja. Kuna yani ukizitafakari ni sehemu ambayo kwa kweli wanatakuwa kuweka kwenye maombi. Kwa hiyo sasa kama uliambiwa waombe, yani kupiga magoti, kuomba, kukataa mauti, kukataa roho za kuvunjika, kukataa. Niliomba. Na kilichonifanya niombe, kuna mchezaji mmoja alikuwa akiingia uwanjani. Yani sio pale anapotokea, yani toka anakotoka. Yani unamuona ni mtu wa sala. Kwa hiyo wakati nasikia hiyo nikajikuta yani kama namtafakari huyo mchezaji. Irene nikaomba. Nilikuwa na ratiba nimeifanya, nimemaliza, nikarudi. Niko nje, nilikuwa naosha vyombo. Baba alikuwa ndani na kijana mmoja. Niko nje, nasikia sauti inaniambia nirudi ndani. Ina maana niangalie, niombe. Nikasema hiki kitu ni cha kweli. Irene nikawa mjeuri pale pale nilipokuwa nje. Nikatengeneza ujeuri, lakini ghafla nilijikuta kama vile nimenyanyuliwa, yani kama ubishani, yani nikabisha. Sasa ule ubishi kama vile Mungu akupendezwa. Sijaelewa mimi hapo, Irene Mungu anisaidie. Nikajikuta nimeingia ndani. Kuingia ndani, baba amekaa na yule kijana amekaa, mimi nikasimama. Nikasikia omba. Nikasikia omba. Kulikuwa na hali fulani ambayo haikukaa. Nikamuuliza Mungu sana ombaje, lakini mimi nikajikuta na baba, kwa vile toka asubuhi niambia niombe Yanga, basi mimi naomba uonekane udhihirike. Nashindwa hata namna ya kuomba. Kwa hiyo niko pale, mimi wenzangu wako mwilini, mimi niko mwilini, lakini niko rohoni, natenda yote kwa wakati mmoja. Nikawa naomba. Kulikuwa na kamvutano fulani kalikuwa kamekaa ovyo, lakini mwisho wa saa Yanga alichukua ushindi. Nikasema Mungu, hivi Mungu ndo unavyoongea kwa namna hii? Unajua wakati mwingine Mungu hatuwezi kumuelewa. Hatuwezi kumuelewa, lakini ukiangalia pia hata watoto wetu wanapocheza, vijana wetu wanakuwa kweli wamkimbilia Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mungu ndiye anayekupa pumzi, Mungu ndiye anayekupa nguvu ya kucheza. Yani ni lazima tu mwambie Mungu kitu. Yani lazima umwambie kile kitu ambacho unakitaka kufanya. Mimi nirudi nyuma ni kukumbushe, nilifurahishwa na yule kijana. Ni mchezaji aliyekuja anataka maombi. Nikasema unajua kwa mara ya kwanza Irene. Kwa kweli mimi mwenyewe kwanza kumuombea nikasema kwa kweli wote wangekuwa kama huko kutafuta uso wa Mungu wangekuwa wako mbali sana. Kwa hiyo kumbe kuwaombea ipo, inatakiwa. Kwa hiyo Mungu anapotoa sign, lakini wasisahau kwamba wanaangalia dunia nzima. Kila mtu ana macho yake na jinsi mwingine anaweza kuangalia kwa jicho la hila. Alafu ujue kwamba kuna nini kama mashabiki. Kuna mwingine anakuponda usifunge, kuna mwingine anakutoka, yani kuna mvutano pale. Kwa hiyo ni lazima kumwamini Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo Wakristo lazima tukue. Amen. Na kipindi kizuri muda kwenye uchanga. Tutoke kwenye lazima tutoke kwenye uchanga. Ninarudia tena. Mtoto wa Irene umempata leo. Mtoto anaenda mpaka miaka 3 bado yuko vile vile, hajakaa, hajafanyaje, ni unabebelea tu kila siku. Unaiona haijakaa sawa. Kwa hiyo lazima tufanye nini? Tukue. Kama ambavyo mtoto ana hatua, na sisi kiroho lazima tuwe na hatua, tukue. Kabisa. Januari mpaka Machi ukue. Machi mpaka June ukue. June mpaka Septemba ukue. Septemba mpaka Desemba ukue. Sasa. Yaani uwe tayari kukua. Kila kinachokuja kikukuze. Uwe tayari kukua, lakini kama hauko tayari haiwezi kukua, huyo mtu atabaki tu pale pale. Hilo nalo changamoto. Kwa hiyo rahisi leo tuombe maombi. Tayari umbike ndani ya mioyo yetu ili tukue kiroho. Leo tuingie kwenye maombi. Nisi tuishie hapo. Amina. Tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kumuomba Mungu atusaidie. Labda nikuulize swali. Niulize. Mpaka hapo huko kwenye namba gani? Mpaka hapo kwenye namba gani? Naomba nisiseme sana. Ila mimi nipo kwenye namba ya Yesu. Ndio maana Mungu akanipa kazi ya kukaa chumba cha siri. Ninaamini kuna mahali anaona mwanafunzi anakuwa. Mimi si yule mwanafunzi ambayo si nisemeje, tole umri wa mtoto mdogo. Yaani kama ni eneo la yaani unajua kuna eneo la kukaza shingo, kuna eneo unaanza sikucheka, kuna eneo unaanza kuketishwa, yani kukalishwa. Kuna eneo unaanza kutembea. Yaani kama mimi ni hatua, mimi nimeanza kutembea. Haleluya. Yaani tano. Mimi nimeanza kutembea. Amina. Kwa hiyo tukubali wote tusikae tutembee. Amina. Tuende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Amina. Mwambie Roho Mtakatifu tusaidie. Amen. Tukue kiroho, tusibaki hapa tulipo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuko mbele zako.
Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu kwetu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Mungu wa mbinguni Yesu Kristo umetuambia Yesu Kristo tukafanye watoto wako kuwa wanafunzi wako. Yesu, nasi tuko tayari, lakini tunaanzia wapi? Wewe Roho wa Mungu ndiye unayejua wapi tuanzie. Kwa sababu wanadamu wa leo wamekuwa wagumu, hawataki kukua kiroho. Tufanye nini ili iweze kukua? Yesu, kawe msaada wetu kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunatubu kwa ajili ya sisi wanadamu. Tunatubu kwa ajili ya sisi washarika. Tunatubu kwa ajili ya kila Mkristo. Yesu, simama, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ndio unaweza kutufinyanga kwa upya Bwana, tukue tena kiroho. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kuna huyu ambaye anaitwa Mkristo hajui kuomba. Kuna huyu anaitwa Mkristo hajui kusoma neno. Haendi kanisani. Yesu, msaidie. Peke yake yeye hawezi. Inahitaji neema kutoka kwako wewe Mungu wa mbinguni. Na sisi tuko tayari Mungu, tutumie huyu ambaye haendi kanisani ili aweze kuja kanisani. Huyu ambaye hawezi kuomba ili aweze kuomba. Huyu ambaye hasomi neno hawezi kusoma neno. Yesu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunakataa roho ya mauti ambaye inatembea kwa Wakristo kuua ile huduma ambayo iko ndani yao. Tunakataa mauti ambaye inaua hiyo nguvu ya maombi ndani yao. Sikiliza wewe mauti, tunakuamuru kwa damu ya Yesu Kristo utoke. Toka, achia vinywa vyao. Achia mawazo, achia akili zao. Achia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai. Tunakata hizo roho, tunaziteketeza kwa moto, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Yesu, tuko tayari. Yesu, tuko tayari. Endelea kutufundisha. Na wewe umesema katika Yeremia sura ya 1 kusema Mungu wa rehema ametuambia katika mstari anayesema tusiseme sisi ni watoto. Umesema Yesu tusiseme watoto. Nasi tunakataa kuitwa watoto katika ulimwengu wa roho. Kiroho sisi si watoto. Tufanye tukakuwa Bwana. Tukue kiroho katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Hizo roho ambazo zinatumwa kwa Kristo kuwafanya wawe chini wasikue, tunazinyamazisha kimya. Tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai. Tunapasua hizo roho zote. Tunateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uvivu ambayo imekaa kwa huyo Mkristo kushindwa kwenda kanisani, toka. Achia kwa damu ya Yesu. Anashindwa kushiriki vipindi vya katikati ya wiki, toka. Mwachia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai. Hiyo roho ya kulemewa, roho ya kumsaulisha vipindi, tunafuta hizo roho, tunaziteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa sababu ni Mungu unajua kutufinyanga kwa upya. Tufinyange, tuko tayari Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunaomba tukiamini hakika Yesu umesikia maombi haya. Tumeomba kwa kifupi, tunaamini Mungu wa rehema utaendelea kutujaza nguvu ya maombi, kuomba zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Haijalishi ni mchana, haijalishi ni asubuhi, haijalishi ni usiku. Tunaomba nguvu ya maombi tuweze kuomba Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Barikiwe. Amina. Barikiwa sana. Barikiwe. Mungu akubariki. Amen. Karibu mwage mtazamaji. Tunakushukuru kwa pamoja nasi toka tumeanza hadi sasa. Ninaamini kuna kitu umepokea. Tena sio kidogo, ni kikubwa. Sasa jitafute. Unapoendelea kwenda utajijua huko kundi namba gani, na utoke ukae lile ambalo ni salama, litakalo kuvusha, litakalo kufanya ukue kiroho, kimwili. Kuna mwingine anakuambia akijitafuta anajikuta yeye anaomba lakini hawezi kutoa sauti, yani hawezi kuomba kwa sauti. Kwa hiyo anatakuwa ongeze bidii. Aombe, lazima aombe. Taratibu hivyo inavyotoka kidogo, mwisho wa saa atashangaa kabisa. Mimi kuna mtoto aliniambia siku moja, naomba unifundishe kuomba. Kaambia hapana, mwalimu wa maombi ni Roho Mtakatifu. Kabisa. Nikamwambia Roho Mtakatifu atakusaidia jamani, akawa fundi, huwezi kuamini. Kwa kumbe ungeweza kumfundisha wewe, inawezekana nisingemfundisha kilicho sahihi. Yaani wewe kwa kumsaidia hapo, mwambie kaa hapa tuombe wote. Naomba kwa sauti na yeye omba kwa sauti. Sasa Roho Mtakatifu nikamwambia mwando mwalimu wetu. Kwa hiyo akawa fundi. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Amen. Kwa hiyo mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uendelee kula mambo mema na matamu na mazuri. Amen. Tutakuwa na ice cream tena. Bado zinaendelea kutubariki. Amna ice cream za kiroho. Hilo kitaka za mwili pia njoo. Zipo. Amen. Nabarikiwa sana. Amen.